ambayo ni ya sigara. Amen. Kiu ya wishi. Okay. Kiu ya ukahaba. Kiu ya usengenyaji. Niwaambia jana kuna watu ambao kazi yao ni kusengenya. Yani mtu kama hajasengenya huyo mtu anasikiaje kama anaweza kulala vizuri usiku? Yani kama hajasikia amesitajataja mtu na kusengenya sengenya huyo mtu bado anasikia bado hawezi kulala vizuri usiku. Haleluya. Amen. Kama mtu hajaguzaguza watu huku kivivivi, hajawezi kulala vizuri usiku. Hiyo si shida yako, shida ni dhambi. Amen. Na dhambi hiyo ndio inapaswa kuondolewa na Yesu Kristo amekuja kama maji ya kukuosha dhambi zako. Amekuja kama maji ya kukuondolea shida zako, kukuondolea taabu zako. Pigia Yesu makofi mazuri. Sema napokea maji ya uzima. Napokea maji ya uzima. We, upo. Upo, upo. Amen. Amen. Kristo unapokea uzima wa milele. Oh yes. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sana. Si maombi yako itakuongo itakuondolea dhambi. Amen. Ni Kristo ambaye ndiye maji atazifuta dhambi zako. Amen. Hallelujah. Amen. Kitabu cha Isaya kinasema ya kwamba yeye anakuondolea dhambi zako kama vile ilivyo. Hebu nipatie kitabu cha Ibrania 7 mstari wa 17. Wewe uko wapi huyu? Eh? Oh, yuko hapa. Hebu nipatie kitabu cha Ibrania 7 mstari wa 17. Soma. Nasema. Aha. Maana ameshuhudiwa kwamba yeye ukuhani wa milele. 10 mstari wa 17. Kitabu cha Ibrania 10 mstari wa 17, anzia 16. Aha. 10:17. Aha. Nasema. Aha. Dhambi zao. Na uasi wao. Na uasi wao. Sitaukumbuka tena kabisa. Sitaukumbuka tena kabisa. So wakati maji haya uzima inakuosha, Yesu anasema hata kumbuka dhambi zako tena kabisa. Ndio. Amen. Hallelujah. Amen. So habari chema ambayo tumekuletea jioni ya leo ni kwamba Yesu Kristo ndiye ana uwezo wa kukuosha dhambi zako. Amen. Yesu Kristo ndiye ana uwezo wa kukuondolea dhambi, laana, vitu vyote ambavyo vinahusikana na shetani. Yeye ndiye anakuondolea. Yeye ndiye ana nguvu. Sadaka haiwezi. Haiwezi. Kujiunganisha na madhabahu haiwezi. Ndio. Laana za mababu haiwezi kuondolewa na hiyo. Ndio. Ila Yesu Kristo ambaye anaishi, huyo ndiye ana uwezo wa kufanya nini? Wa kukuondolea dhambi zako. Pia Yesu makofi mazuri. Hata kukumbuka. Si ndio? Ndio. Amesema hata kukumbuka dhambi zao kabisa. Tena. Sawa. Ndio. Hebu rudi kitabu cha Ibrania 7, unipatie mstari wa 20. Kuanzia mstari wa 20. Aha. Nasema. Aha. Na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo, kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa, wala hata gairi, wewe ukuhani milele. Ndio. Yesu Kristo anapokuondolea dhambi, pia yeye ndiye anakuwa kuhani wako. Ina maana ya kwamba umepokea kuhani ambaye ndiye maji ya uzima amekuondolea dhambi, na yeye ndiye anaendelea kukutakasa, na yeye ndiye kuweka katika wokovu. Oh yes. Ni wangapi ambao wanataka kuhama kutoka kwenye dhambi? Jioni ya leo kama uko pale unasema kwamba mimi nataka kuhama. Amen. Sema mimi nataka kuhama. Mimi nataka. Hebu simama na mguu wako. Hebu nipatie woshi moja. Nani anasikia kwamba anataka kuhama? Haleluya. Amen. Uko pale unasikia unataka kuhama. Yesu akuosha dhambi zako. Yesu akuondolee